Nilizungumuza habari za offerings zetu kanisani. Wakati naingia kwa nyumba ya Mungu na sadaka zenye tumebeba kwa nyumba ya Mungu, Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wanitolee sadaka mimi, na kila mtu atoe vile moyo wake unamwambia kutoa. Na tukapata kwamba sadaka zote tunatoa nyumbani mwa Mungu kwa kanisa ni za Mungu. Amen. Haleluya. Na tukapata pia kila Mkristo ana sadaka ya kumtolea Mungu. All of us have something to give to God. Na usikubali kuvaa vazi la umaskini, vazi ya kwamba sina, vazi ya kwamba mimi sina kitu. Unaweza kuwa hauna pesa lakini uko na maisha. Jana nimeingia hapa jioni nikakutana na akina dada wamechafuka, wanatoka kuosha nyumba ya Mungu. Hiyo ni sadaka. Unaweza kuwa, we are not talking about money. We are talking about siri ya kujua kujipeana kwa Mwenyezi Mungu. Na ukijua kujipeana kwa Mungu, hata pesa ni za Mungu utapeana. Praise the name of Jesus. Na niwaambie neno la kiunabii wa Glory Baptist Church. Mwaka huu na maisha yetu tunaishi saa hii, ni maisha yaliyo na ugumu tunajua. Ni maisha ambayo changamoto zimeingia kwa sababu ya hili pigo la COVID-19. But let me tell you, kama kuna wakati mzuri wa kumwabudu Mungu na sadaka ni wakati huu wa shida. Kwa sababu wapandao kwa machozi ndio huwa wanakuna kwa kelele za furaha. Praise the name of Jesus. Usivae kabuti za wenye wanalia, ati kazi hakuna, oh nini hakuna. Ukivaa hiyo kabuti itakumaliza. Wacha walie na wewe endelea kusema mimi nina Mungu. Na Mungu wetu atatusaidia. Praise the name of Jesus. Finally nilisema, na hiyo ni Biblia. Utoaji wa Ukristo ni utoaji wa moyo. Si utoaji wa malalamiko. Na kama unajisikia ndani ya moyo wako na malalamiko, wacha. Hakuna siku yenye utaona Mungu akipungukiwa. Wewe na mimi ndio tutaishi tukipungukiwa. Usiwahi tolea Mungu sadaka na kulalamika. Toa sadaka kwa moyo mweupe. Na Yesu akubariki katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Kwa sababu Yesu huwa anaangalia na anachunguza kile tunachofanya kwa madhabahu yake. Leo nataka kuleta neno ambalo ninajua Roho Mungu ameandaa kubarikiwe. Giving towards God's work. Praise the name of Jesus. Kutoa kuelekeza kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Giving towards God's work. Haggai chapter 1 verse 1 to 11. Na nitarudia maandiko mstari wa kwanza hadi wa 6. Hili ni neno la Mungu, si hadithi za pakawa zikawa, si hadithi za wanadamu. Ni neno la Mungu ajuae maisha yetu na ajuae hali ya kutusaidia. Biblia hii inasema hivi: katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa 6, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema. Basi tu Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ni wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Wapendwa, mambo haya si mambo tu. Yalikuwepo na huwa yanakuwepo. Praise the name of the Lord. Tunaona hapa na neno la ajabu, unajua Prophet Haggai na Zechariah na Malachi ni wale manabii walitoa prophecy kwa Juda, wakati ambapo Juda walikuwa wametoka Babylon, kwa sababu walikataa kupata maneno ya kina nabii Isaiah, ya kina Jeremiah,
kile Mungu alifanya alileta taifa la wa Iraq, today is Iraq, na wakakuja kuwashughulikia, they took them captivity to their country, na wakaa katika ile taifa mateso ya miaka 70 ambayo wanafanyishwa kazi zenye hazina mishahara, wameondolewa hata hali ya kuabudu Mungu wao. Hapo ndio Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanatupwa kwa moto, na wanasema bado tutamwabudu Mungu wetu. Yaani hali yoyote ya kuondoa uungu ndani ya maisha yao ilifanywa juu ya maisha yao. Basi wamerejea after 70 years of captivity. The Lord spoke to King Cyrus of Persia. Akasema kwamba akatoa decree that you have to go back to Jerusalem. By the way, sikusema nitasema hii, but si fry wakati Trump alianguka. Sawa, nyinyi ni wa Biden. Si fry wakati Trump alianguka. To me, Trump was like King Cyrus of the Bible. Na hiyo wengi mlimchukia kwa sababu ya sura mbaya, kuongea ongea bila plan, kutweet tweet all the times, but Trump had a heart of God. Obama aliondoa worship of Yahweh White House in America. Najua kama wewe unatoka Kogelo West Brian. I was not for him. Hata hawa anadamu ya kwetu Kenya. Kuanza kuleta wana wa Ishmaeli karibu na White House. Na White House restoration na kusimama kwa taifa la Amerika. Amerika si taifa la mtu. Ni taifa la immigrants wote waliokuwa natoka huku UK wote mpaka Indians wote. They formed the United States of America and they formed America under the Bible. America was formed under the word of God. Mpaka wakafika kwa dola yao wanaandika in God. Sio God miungu, ni God Elohim. In God we trust. Mtu yeyote anayecheza na foundation yenye mababu waliweka Marekani ni adui wa Mwenyezi Mungu. Some of them hao nimekutajia. Wenye wanaruhusu wanaume kwa wanaume kuoana na wanasema heshima kwa human rights. Hiyo ni ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aliyeumba mwanaume na kaumba mwanamke na akaachilia baraka ya kutoa ndoa. Wewe uanisha wanaume na wanawake na kusema hadi hiyo ni marriage shingwe katika jina la Yesu. King Cyrus to me. Ningemwangalia Trump, I was seeing King Cyrus. King Cyrus hakuwa mcha Mungu. But Mungu alimzungumzia. Na akatoa decree mwaka wa 70 vile nabii Yeremia alisema. Na akatoa the decree ya kwamba Yuda warudi wajenge Yerusalemu. Hapo ndio utaona akina Ezra, ndio utaona akina Nehemia, akina Zerubabel wakianza kuongoza vikundi wakipeleka. Huko ndio kwenye Esther alibaki Persia. Yeye alibaki huko. Ndio baadaye anaambiwaga na kazi wake, siko simama utakufia huko. Read the book of Esther. Clear in the Bible. So he comes. Wakati hawa wanarejea Jerusalem, hekalu lenye libomolewa na kuharibiwa, the duty number one was to make sure the temple is rebuilt. Hekalu limejengwa. Yes, they began the work. Wakakuja na kuchangamuka, tutajenga hekalu. But after a short time, maadui walianza kuja. Enemies began coming na kuwazungumzia. Nyinyi mnafanya nini? Mnafanya nini? Nyinyi mnachokea? Haikosi kazi nzuri always mpaka ipate uchochezi. So ilichochewa na badala ya wana wa Mungu kuendelea kumwangalia Mungu na kuenda mbele, walivunjika mioyo. For 15 good years, wakajifanya hata waoni kanisa linazidi kujengwa. Wamenyamaza kimya. Hello? Unajua kile sisi tunanyamaza kimya siku kama ya leo? Wakati hatuhubirii watu injili waokoke. Kwa mwaka huu tangu wanze, kuna mtu yeyote umemuongoza kwa Yesu akaokoka? For 15 years, there was nothing done on the temple of God. Hakuna. Na hilo neno likawa ni chukizo. Watu walikuwa tu busy kwa mambo yao.
wananunua mashamba, wanajenga manyumba zao, wanafanya vitu vyao. Ndio neno likakuja kwamba nani amesema? I'm imagining Prophet Haggai akitembea kwa miguu the whole of Judah, akisema kwamba ninyi, laana imewakalia juu yenu. Kuna shida iko juu ya maisha yenu, kwa sababu mnajenga manyumba, mnajenga vitu vizuri, mnajenga mpaka mnaimport hata mbao nako, leo hii mnaimport mpaka China, na mnajijengea vitu vizuri, lakini nyumba yangu imekaa ukiwa. Kanisa, wakati wote tunaweka mambo yetu mbele na kupuuza mambo ya Mwenyezi Mungu, Mungu hana furaha na sisi hata kidogo. Huwa hana furaha. Na nitasema vile nimeenda kusema, hata corona ni discipline ya Mwenyezi Mungu ili wanadamu wamrudie Mwenyezi Mungu. Sema amen. Amen. I will say it again, whether you say yes or no, corona ni nidhamu ya Mwenyezi Mungu ili wanadamu wamrudie Mwenyezi Mungu. Na tukiinua mikono kwa Mungu, madaktari watapata dawa. Tukiinua mikono kwa Jehova na kusema utusamee, dawa zitapatikana. Yes. Na watu watatibiwa, watapona. Wakati watu wanaondoka kwa mapenzi ya Mungu, Mungu hana furaha. So, the temple was left. Na tunaona kwamba today's scripture inafika mahali inatuonyesha kuna kile Haggai anasema tunaweza fanya towards God's work ili jengeke. Number one, giving towards the work of God determines what is truly important. Amen. Somebody say amen to that. Amen. I'm glad to hear that from you. Giving towards God's work determines what is truly important. At times, we can say, God's work ni muhimu, Mungu ni muhimu, but let me tell you, wakati wa kutoa kwetu kwa kazi ya Mungu ndio huwa kunaongea number one kwa maisha yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. What is number one in your life? What is truly important in your life? There is what the Lord Almighty is saying and what the people are saying according to verse 2. Did you see verse 2? How verse 2 is saying? There is what God is saying and there is what people are saying. Did you see that? God is saying, this is the time to build the house of God. This is the time to build the temple. But what are people saying? People are saying, maybe another time. Maybe after corona, we can do that. Praise the name of the Lord. Amen. I remember even when we began this vision of making sure Bethel House is built up. I was with my men at the corner there. Nilipo strike hii maoni ya kwamba this is the time. Niliona siya tulichagamukia sana. Na nionaona ninafuata close kwa sababu nataka hii maono itimie. Najua hii ndio season, hii ndio majira ya Mungu kutubariki. Wana Glory Baptist Church, hii ndio majira ya Mungu kutubariki. Na sisi niko karibu kufuatilia. Wazee hawakujua nimebeba mzigo gani kwa moyo. Niliwaambia tu jambo rahisi pale. Nikawaeleza kwamba kama tunataka kalienti ijengwe tuongeza another gear. Wakasema yes. The gear ni hii. From next Sunday ni mchango kwa kanisa letu. Na number one ni mimi. Wakasema hey, wakujua lingine vinakuja. Lenye nilifuata ni kwamba Mungu akinisaidia nikichanga 5,000. Kwanza niliwacha wakajipanga list kwanza. Wote wakajipanga list. Alipo mmaliza nikichanga 5,000 next Sunday, mwenye ananifuata ni lazima iwe 5,100. Hapo ndio wasee waliinua Elion. Naonekana hapa iko mambo mbaya. Na ukiona tukisimama hapa kila Sunday tunasemanga kweli mwenye atachanga last. Kusema kweli ana kibarua. Yeah. Ana kibarua maana kibarua. Kitu sisi tumeruka. Na hatuta mnameleza. Na atikeni kama kuna mahali utaona sura yangu ya kazi ni hapa. Ati yono kwa hati kufunika funika tata ijabisha. Hakuna. Kama next Sunday target ni hiyo hiyo. Tukasema let us march. Let us now be serious. Wacha tuonekane sisi ni wanaume wa kujenga kazi ya Mungu. Wacha tuonyeshe kweli, are we truly giving for the work of God? Yeah. Wakati tunaingia nyumbani mwa Mungu, tulikuwa na shilingi 200 na tunatoka mifuko imekuwa kavu. Hiyo ndio inaonyesha we are truly giving for the work of God. Yeah. Kanisa gani unaingia? Una pesa na bado unarudi nyumbani. Sawa.
Tulikubaliana Jumapili iliyopita tutaanza kuimba toa ndugu. Ulicho nacho Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Unaona hiyo unasema amen. Na mimi nasema anakuona mpaka mfukoni. Good giving towards God's work ni kuingia kama tuna kitu na tunaenda tukiwa hatuna. Tena tunaendaga na raha. Mimi Mungu alinisaidia bari ya kutoa fungu la 10 na nikashukuru Mungu kwa kunifungulia simu. Mimi sihitaji kufundisha fungu la 10, wewe ndio unahitaji kufundisha fungu la 10. I thank God he has taught me kwa machungu na mazuri yote na ninajua where I am and I'll be there to worship the Almighty God. Kwa sababu najua chochote anachonipatia ni mimi. Kuna kitu moja kimenishangaza. Ninaweza unaweza kunibariki na shilingi 500 kwa mkono hii. Na discipline yangu sio kukimbia dukani kula chakula. Discipline yangu ni kutoa 50 shillings ya Mungu. Na naiweka kando. Kitu kimekuwa kikijenga moyo wangu. Hata 450 ikikwishia kwa hii church. Na nimetoa 10%, ninaendaga nyumbani na raha. Amen. Ninaendaga nyumbani na raha. Lakini itendeke ya kwamba nimemwibia Mungu. Hata amani hakuna. Hata furaha hakuna. Nani hapo kama mimi nione? Unajua wengine wana kama ile viazi ile ya imani. Hata ameibia Mungu ama ameibia Mungu ya imshtuani. Mimi hiyo imagine huwa inanishtua. But hata mfuko iwe bure, lakini sina deni na Mungu. Na siaga nina amani. I'm saying when it comes to giving towards the work of God, it determines what is truly important. Our problem is not the volume of demands, and I want you to hear this. It is not even lack of learning skills, but values. The problem with the church today is values. What do you value most? When you talk about the things you value, what is number one? Bwana Yesu asifiwe. What do you value? The planning skills unaweza kuwa uko nayo, unajua tu kujipanga. That's why unajua kutoka level 1 to level 2. You know how to plan yourself. The demands is not the issue. Kwa sababu nitakuonyesha saa hii Agai anasema mliweka mambo yenu mbele, but mliona hamkufaulu kwa lolote. It's not the issue. What do we value first? What do we put as number 1? Our values and priorities are reflected in how we spend our resources. When it comes to time, money, strength, our talents and gifts, that is where our value in our economy. Hallelujah. Uthamani wako, we can say, nimesema iko haraka, God is number one. But then we relegate him to lesser number when it comes to our to-do lists. Ikifika mambo yako ya kufanya, who is number one on the list? Ni kuvaa kwako, ni kukula kwako, ni bajeti ya watoto. Kama sasa hivi tunapeleka watoto shule, ni watoto kwenda shule number 1 or ni Mungu number 1? Mara nyingi mdomo unakuwa mwepesi kusema ni Mungu, but when it comes to doing, it becomes another problem. I'm speaking a message ambayo ni ya zaidi ya miaka 2500 iliyotolewa na Prophet, and a voice was heard calling men and women to the right priorities, that you can stand and become a man or a woman who can know what is number 1 and what is number 2. The prophet Haggai knew what was important. Hallelujah. He knew very well what had to be done. And he challenged the people of God to respond. That is why I'm telling you that you need to feel challenged and respond to this truth. Praise the name of Jesus. A message of 25 centuries ago is still speaking in our lives today. Giving towards the work of God determines what is truly important. What is important to us? Ni nini ya muhimu kwako? Ni Mungu kwanza ama ni mambo yako? Nimefurahia wazazi ambao wamerespond kwa kupeana watoto wenye nimeona hapo watoto wetu wamezaliwa kwa church wakianza kuimba kwa nyumba ya Mungu. May the Lord bless you. Hiyo inaonyesha sikio linalosikia. Na baraka ziko kwa pamoja. When I saw them, I said, nambariki. What is number one to you? Ninajua hata wazazi ambao they are tempted to say, usiende kanisa, soma kwanza. Soma kwanza. Let me tell you, masomo ni tamu with Jesus.
Weka Yesu ndani ya mtoto na masomo yeye, utaona vile vile vitaenda. But hiyo muda atakaa minus Jesus, it will take time. It determines what is true. Secondly, giving towards God's work is back to God's values. Hallelujah. Wakati watu naona watu wakijitoa kwa Mungu, by the way, it is back to God's values. People can easily forget their purpose and lose their priorities. We saw it very clearly in verse 4, whereby the Bible says in verse 4, my Bible says, is it a time for you yourselves to be living in your paneled houses while this house remains in ruin? What does this mean? People can easily lose their priorities, especially to God. And the question came, is it time for you to enjoy your lives and yet the house of God is in ruins? Is in ruins. And as Lord Baptist said today, I think we need to strongly say no. It is not right for it to happen. Praise the name of the Lord. I said this in 586 before Christ came, Babylon attacked Judah and they messed up with them. Up to 538 before Christ is when King Cyrus declared that Jerusalem should be rebuilt again and the walls should come back to being reconstructed and the people should be reestablished their spirituality again. Wakuzwe maisha ya kiroho. Na that declaration ilitakana waliosikia waifuate. But the people forgot the purpose and lost their priorities. In Ezra chapter 4 verse 45, the Bible says in Ezra chapter 4 verse 45, then the people surround them set out to discourage the people of Judah. Are you seeing that on the screen? Can we read together? Then the people was around the center of the sky, the people of Judah, made them afraid of killing them. They bribed officials to work against them and frustrate their plans during the entire reign of Cyrus, king of Persia. Praise the name of the Lord. Amen. If people try to frustrate your vision and your mission towards building the kingdom of God, what will be your reaction? We see very well here people walisahau majukumu yao. And I said for 15 years, walikaa vile walitaka kukaa. I am here to encourage you, usitupe ujasiri wako wa kufanya kazi ya Mungu. That's why Haggai came in and spoke to the people of Asfar, kasema, it is time. It is not time for you to live in your panel house while this house remains in ruins. Verse 5, if you want to know that it is serious, verse 5, now this is what the Lord Almighty says. Give careful thought to your ways. Praise the name of Jesus. And something that I was studying throughout these books, the name Almighty God in Haggai, in Zechariah, and in Malachi, more than 90 times it is used. What does this mean? This was the time for God to speak to his people. Anajita Mungu mwenye enzi. The Almighty God is saying, and you know about this time, the Lord Almighty is saying to us that we better give careful attention to our thoughts again. Yeah. Hallelujah. Yeah. Na Mungu mwenye nguvu anajiuza. Kuna kilio moja tumekuwa naye na pastor for the last 3 weeks. Kwa kwamba tumeona mkristo ambaye hata jambo halimfundishi lesson. Unajua mambo yanayotendeka kwa dunia hii anajitia kufundisha kitu. Yeah, hello? Unaona ni mambo yanayotendeka dunia hii? Huwa inatakana ikifundisha ya? So kilio chetu kimekuwa tunashangazwa kuona wakristo ambao they cannot learn a lesson as a result of a certain situation. Chochote kinafanyika, ruhusu kujifunza kitu. Bwana majesha sifiwe. Wacha kukua mwepesi wa kuongeongea tu. Kwa mfano, ukiona mtu katika Glory Baptist Church, Mungu anamsaidia. Vile Kevin ametuambia. Atizi. Na amemsaidia. Wacha mdomo mrefu. Kama si kanisa ungefanya harusi. Ya sasa unaongea nini? Si kanisa. Ni Mungu ameinua huyo Kevin ili wewe ujifunze kitu. Wewe mwenye hujafanya useme kama Kevin alifanya. Mungu wa Kevin namtaka anisaidie. Lakini sio kwanza kana madharau.
Unamgojanga tu kwa mlango. Na ujue, nilikuchangia. Unaujue. Hiyo inasaidia nini? Jifunishe kitu. Mungu wa Kevin na Millicent anaweza kuwa Mungu wako. Na anaweza kuwa Mungu wangu. Praise the name of Jesus. Wacha ukiona mtu amenua kagari hapa dawa. Hiyo ni wizi. Hiyo utaenda mbele. Wapendwa, kuna watu kama jana. Nilikuwa nimepita mahali kidogo. Jamaa ingine ikaingia. Na Prado imesimama na nai. Na inajisikia. Na kumbe kuku wako na kitu ni kitu. Kumbe hii kutembea bila plani hii kukosa kitu. Jamaa akakuja akasimamisha vibrado vya hapa. Katoka ndani ameshika simu nyingine na kanda mna ina mna hii. Akitembea hata style ya kwenda akienda kukula kitani. Waka nikasuna nikuwe na hii na uje maa najisikia. Na uje maa najisikia. Na kwenye ukiangalia kipendo kiatoke na simu zenye ameshika mkono. Anajisikia. Alikuwa mbatu kashata ameachilia na jinsi yake. Lakini hata kutembea anasikia raha. Hili pini mzee unamjuaje? Kanaambia huyu tena simu tu kidogo hivyo na mwana. Huyu anasimamia majeshi yote hii Moi Barracks hii. Eh? Kasema kama ni hivyo kweli. Kweli. Kasema kweli naye pia. Kukua na kitu ni kitu. Waje wewe umeokoka. Waje kuzunguka. Sasa ipate na jota hii. Kwa sababu huyu mwingine rafiki yangu wa karibu. Nimwambia nataka unisaidie hata mimi ni connect naye. Ili siku moja nikiona kijana mwenye ana hamu ya kuingia jeshi na zambia bwana, tunakutania hapo mahali fulani, niaje kama mtu aende. Kukua na kitu ni kitu. Yes. Na ukiona watu wanalipa acha mambo mengi, inakana ameiba. Sasa hii jamaa ameiba hapo bwana. Ni mwanajeshi, anasimamia Moi Barracks, ndiye anatembea na simu zikihesabu huko na huko. Sasa wewe unataka kutembea, sasa ukimuona unaanza vitina karibadi. Na tumegundua watu wa fitina ni wenye wana kitu. Watu wenye wana kitu. Hawaongeani? Kwanza wanawaza vile watapata kingine zaidi. And that is going to be. Ukuta watu wakiongeongea kila watu. Lakini kuja hapo hiki jiji. Ukienda na kiatu kule sasa soksi yangu hii naona kamba ya kiatu imetoka na pasta afungangi kamba. And going to be kuna mtu anasema mimi sikana. Yeah, asante. Thank you very much. Nada na haja na kiatu. Nada unaweza acha kiatu for the sake. Hapa hata ukikuja kiatu kama una kiatu. Uingia hapa hata una viatu. Pastor ameishiwa paka na ubinuli bila viatu. Na ni hiari yangu tu. Ni hiari yangu tu. Na nani alisema kiatu ni ya maana? Kiatu ni ya muhimu tu kidogo kidogo. Eh? Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Wacha kakoti kangu ka tai angalia kangu. Na hata bibi yake aonani. Nimegundua watu wenye wana kitu ni wana shida. Ninakemea pepo la ugumu katika hii ya Yesu. Amini Bwana akuinue. Amini Bwana akuongeze. Amini Bwana akupanue. Hata wote mbele kama ni mwanajeshi ni Bwana jana nao. Anakakupa simu hii anakakupa hii. Anakakupa hii anakakupa hii. Eh? Anakakupa hii. Na maana alienda akaingia. Maana alienda baadaye akaingia. Ndugu. Kukua na kitu ni kitu. Na mimi nina dawa ya wewe kuwa na kitu. Njia kuwa na kitu. Rudi kwa values za Mungu. Amen. The way to come back to the values of God ni giving towards the work of God. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Be a giver to the work of God. That is coming back to the values of God. Praise the name of Jesus. Amen. The Bible says, give careful thoughts to your ways. Sasa tukiamua tu sisi yote tu hakuna kitu. Nani atasaidia nani? Na mimi nashukuru Mungu anasaidianga tu. Kwa naongeongea na mwingine anainuka tu. Naongeongea na mwingine anainuka tu. Anaendelea anainuka. Na anainuka ili akusaidie. Na hiyo ni mzuri. Praise the name of Jesus. Ukiona yes. Mtu anaweka stima karibu na wewe shangilia Mungu. Amepunguza posts za wewe kuingiza stima. Yes. Praise the name of Jesus. Amen. Lani ikipita karibu na wewe jua ya kwamba sasa hapa itakuwa mara kama hii. Hallelujah. Amen. Elewa hiyo maneno. Na Yesu atakusaidia. Yes. Say a good amen to that. Amen. Finally, giving towards God's work, after besides being going back to the values of God, it removes suffering in our lives. Mwana Mungu pokea hiyo. It removes suffering in our lives. I didn't say from our lives. I said in our lives.
And I meant that. It removes suffering in our lives. It is not only a catalyst or a booster for doing God's work, but also for finishing God's work. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Ninalikumbusha, siku moja nilitembelea pastor rafiki yangu alikuwa anaitwa Peter Oloibot in Maasai Land. Tulikuwa tunasoma na yeye. So nikapata fursa akanialika nimtembelee. Somewhere in Africa. Walichinja ng'ombe vile wa Maasai huchinja na mbuzi zilikuwa kusakuliwa. Kitu niliona, kitu yenye watu tofauti walikuwa wanachinja ile ng'ombe. Wana besen kama hii, wakaruhusu maji, damu kaingia ndani. Damu hawaruhusu ya kwetu. Baada ya kuingia damu kwa beseni ile, nikaona wakachukua nyasi fulani. Aina ya nyasi. Na wakachukua nyasi, saa wengine wanachoma ng'ombe baada ya nyama zao na mbuzi huku. Ndani ya hii damu wakachukua manyasi fulani. Niliona hiyo sasa ni mzee fulani. Alafu anaingiza ndani ya hii damu na hizo nyasi anaanza kufanya hivi ndani ya damu na hiyo. Akaongeza akatengeneza kitu. All of a sudden damu yenye ilikuwa ni liquid yote ikageuka ya juu ikawa ni damu imekaa kama balls na mama. Imekaa kama balls. Hapo wakasongeshia wamama wao kwa kona pale. Wamama sasa wanatoa ile imekuwa kama balls kwa sababu ya zile nyasi. Inawekwa kwa mafuta na nyanya na kitunguu inakaangwa pale. Na hii nini imebaki, imebaki sasa liquid ya chini na imewekwa ndani hiyo ndio inatoka neno catalyst. Imeboost damu kutobaki tu damu. Wakachukua hiyo wanaleta maziwa kwa vibuyu, maziwa mali. Wanamwaga ndani ya hii liquid sasa. Nayo inawekwa kwa nyungu, chungu. Sinaita nyungu. Inachemuka. Ikisha chemuka. Kisikia kumauma ile imekarangwa kwa na ile. Nitaka. Hii ingine pia unaweza kunywa kidogo. Hata mimi nilionja. Nilienda pale nikaonja kidogo hii ya balls. Tamu ya jamu. Hii ingine yenye sasa imechemuka sika ingine na maziwa na nini. Hii. Tamu ya jamu. Nienda pale kukula. Hivi tu. Na niangalaje sasa. Nilikula. Kwani ichinjwe kwa sababu ya ugeni wangu na nikose kuonja? Nilionja yote. Na nashukuru nilionja kwa sababu ndio nakupa injili ya leo. Eh? Bwana asifiwe. Sasa giving towards the work of God huwa ina boost. Shida zetu zinarudi chini na maisha yetu yanaruka juu. That is what I'm saying. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sijui kama mliona hii maneno. Mimi wakati nilisoma hii mambo nilisikia utungu. Na nisikia moyo wangu ukitatizika. How comes you can eat but you don't feel enough? Unakula na haushibi. Nafikiri hiyo maneno watu wa town hawajui. Watu walioonja kidogo maisha ya sasa tunajua. Mtoto mwenye alelewa na kunywa uji peke yake. Iko wakati hata kukula hana kula na shida. Ile nasema they eat you drink. Kiu unakunywa na kiu haiendi. Sasa unakunywa ikienda wapi? Umeshaona watu dunia hii ambaye hata anakula lakini hata mwili haibadiliki. Anakula lakini bado tu ile mnaitaka jibuiwa. So umejua? Unanunua nusu unapaka kwa uso lakini hata mwili inakataa, inaparara tu bado. Unatembea tu bado mwili unasema hujapaka kitu. Imagine hivyo vitu vilikuwa vinatembea kwa jamaa. Wanajaribu hata kukunywa kiuhaje. The Bible says they are putting on clothes. Nguo wanavaa joto hawasikii. Jamani, hiyo ni maisha kucheka ama ni ya kulia? Biblia inasema they were earning wages. Unafanya mshahara mwezi mzima. Wakati unaingiza pesa unakuta nimeingiza kwa mifuko ambayo imetoboka toboka. Hiyo maneno inatendekana 2021 ama iliisha 25 centuries ago. Umeshaona vile unaweza ingia kwa job unashika pesa. Unajua pesa inabadilishanga mtu. Saila una pesa unaweza sikia hata joto la kutembea, kuna hata staili ya kufanya mambo akuni. Na ina happen unashika mshahara kama saili mwisho wa mwezi unapata kama umeandikwa katika mshahara. Hata saa yubadili. But after 2-3 days, ulishika labda pesa kwa mfuko,
Ama ujaisi, imeenda hapa. Na sinda kwa nina pesa. Saa hiyo kama ni mzee unakuja nyumbani umekuja usi. Utaki hata kuulizwa sukari inataka. Kwa sababu imeenda na ujui imeenda wapi. Hiyo ni part of laana. Unaweka mshahara kwa mifugo ambayo imetoboka. Si ati imetoboka, hata wanyang'anyi wanakuanga. Na mambo yenye haieleweki. Hiyo yote inatokana na kwamba hujapata nafasi ya kujipeana kwa mambo ya muhimu ya Mungu. Biblia inasema you expected much. Mambo mengi. It turned to be very little, verse 9. You brought home things. He sasa na your card. The Lord himself blew them. Imagine unaleta kitu nyumbani. Hapo ndio unaona kama juzi rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia vile aliona hii msimu wa corona. Akajipa shughuli ya kwamba hata kanisa sasa ni kidogo kidogo. Akaamua amesikia watu na hii biashara mnatangazwa ya kuku. Hasa akaamua akanunua makuku akaweka. Alipoziweka hapo akasema ameweka kuku chini ya 5 na ngapi. Anaangalia anaona mshahara. Nduru yenye alinipigia niambia mtumishi wa Mungu niliamka kesho yake zote zimekondoka. Ninajaribu kutibu zinaendelea. Inafuata ingine kwa ingine. Akasema imekufa, imekwisha. Sasa sijui nifanye nini, nifanye nini. The Lord can blow things if you are not careful kwa kuweka Mungu mbele. Hiyo ni hatari. That is why unaona hata ukianza hizo miradi zako, endelea kwenda kanisani kwa bidii. Endelea bado kumtolea Mungu na Mungu atabariki maisha yako nyuma. Wakati tunajitoa kwa kazi ya Mungu, huwa inatuondolea shida, matatizo na majanga katika maisha. Amen. Praise the name of Jesus. Ninaomba hata mtu apone kwa ibada hii siku ya leo. Do you know wakati wa Elisha ule mama kama hangefunuliwa siri ya kupikia Elisha mkate. Mtu anatoka from nowhere. Na anasema mimi ni wa Mungu. Pikia mimi. Na njaa imewaka katika nchi. Watu wanakufa wanakufa. Mama anasema mimi nimeishiwa. Kamebaki tu kupika mkate moja na nikufa. Lakini anasema kwa neno la mvunya nitapika. The Bible says mtungi wa mafuta na kikapu cha unga cha ule mama hakikupungukiwa. Oh, yes. Kumbe wakati unakuwa waaminifu kwa Mungu, matatizo yanaondoka. Jiondolee matatizo. Matatizo ya kulala kitandani unahesabu usiku. Inaweza ondolewa kwa kuwa mwaminifu kwa kumtolea Mungu. Praise the name of Jesus. Tugonjo tuenya tuelewe kieleweki. Juzi ndio tulikuwa tunasema na unajua inaonekana hii Kenya. Kama ni kufa tulikuwa tumekufa tu wote. In one way or another tumegonjeka kwa hii vitu vya corona. Tumegonjeka hii. Hii vitu tumegonjeka. Mungu tu amejishikilia. Wapendwa, kama hujagonjeka sawa tu. Hii vitu tunapima dalili vile tupitia hapo. Hii vitu. Mimi si mara moja nione tuka homa kingine kana nikazakaza hina na hata nikazikuta nini. Ninakula kula tulivu hapo. Najaribu kukuweka kwa asali kama nikazakaza tu. Mara tumekumu wako kwa mandoo yenye na maji. Mandoo. Unafanya hivyo na kukesha tena huko mzima na ubini ngine. Na kwambia Yesu ametusaidia. Yesu ametusaidia. Na usione mtu akiwa na hivi vitu ukamwaisha vidole. Hata sisi imetupitia tu, lakini neema ya Mungu imetupitia. Praise the name of Jesus. Kwani hii vitu inaonekania wapi? Hii vitu hata ielewe, hata huyu labda iko tu lakini Yesu anajikili. Wapendwa ni Jehova. Majuo hii, majuo hii, majuo hii, majuo hii, hii town tunaendaenda kila saa. Hii masupamaki tunaingia hii. Kama mwingine niliingia na hii supamaki tumefungua mpya hii. Jamaa anashuka mzito hivi kuingia hivi. Anapimwaga tu inasema 22. Hey, nikataa kurudi nyuma lakini sasa nimembaki. Hii maneno iko dunia hii. Lakini kumbe tunapojifunza kumwabudu Mungu vizuri, hata matatizo yanakwenda. Na ataenda kutuondoa katika jina la Yesu. Wacha tumpende Mungu wetu na tumuishie yeye. Hallelujah. The Bible says in verse 10 and 11, therefore because of you the heavens have withheld the dew. See, iko wasinigishwa pepo. Imagine, and the earth na its crops. I called for drought on this. God himself calling this. And the mountains.
on the grain, the new wine, the olive. Imagine vitu vizuri venye Mungu amepanga tuwe navyo vinakosekana. Let us learn to give to the work of God. Wacha tujulikane sisi ujinga wetu ni kujitoa kwa kazi ya Mungu. Wacha na ijulikane sisi tunakuishia huko. Praise the name of the Lord. Hawa ni watu wa kuisha kwa mambo ya Mungu. Hawa ni watu wa kuisha kwa vitu. Wacha na ijulikane hivyo. It is for the good of our lives and even of our future. Praise the name of Jesus. Amen. Because the people had not given God first place in their lives, through giving God's work, their work was not fruitful and it was not even productive. Their material possession did not even satisfy them. If we put God first, He will provide for our deepest needs. Amen. And that is the word of God. If we put Him in any other place, all our effects will be futile. It is us to make the choice. Leo nilikuletea tract moja kama umepata brochure yote ya leo. Nimekupa nani a very good gospel tract. Na mimi siwekati gospel tract mahali yenye sijasoma. Nimeisoma. The gospel tract inasema nini? Choose. What is the gospel tract saying? Choose. Na nimesoma vipengele hivyo vya choice. Vile mwandishi wa hiyo gospel tract anasema chagua. Maisha ni kuchagua. Hata leo nitasema injili ya leo. Choose. Praise the name of the Lord. Amen. Caring only for our physical needs while ignoring your relationship with God will bring ruin. It determines what is truly important. It is back to the values of God. And it removes sufferings in our lives. Amen. What is your choice today? Let us stand on our feet.